Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Nasr. Eid Mubarak shehe wangu. Naam Sheikh Nasr, kama nilivyokuambia, naona ng'ombe hawa tumeshawachukua jioni hii. Hawakuepo haya maeneo ya karibu hapa kutokana na utunzaji bwana. Walikuwa kijijini huko. Naona hapa sasa hivi wako msikitini hapa tayari kwa maandalizi kabisa ya kuchinjwa kwa siku ya kesho inshallah majali wa Mwenyezi Mungu. Naona nilichelewa kidogo kutokana na mambo ya hapa na pale kuweza kutumia video hii, na hata ng'ombe wenyewe hawa walichelewa kufika hapa kutokana na muda, kwa sababu wanaandaliwa mida ya usiku na hatukuona vyema sana kuwachukua kwa mida ya jioni, ila sasa ndio muda mwafaka. Roshi wangu, kama jinsi unavyowaona hawa ng'ombe wako katika eneo la msikiti hapa, na kina mama hao unaona nafanya maandalizi ya futuru kesho asubuhi. Kuoshe wangu, nafikiri mambo mengine yataendelea kama alivyopanga Mwenyezi Mungu. Naona sijui kama unaonekana vizuri hapa shehe wangu. Ndio hawa ng'ombe wenyewe shehe Nasoro. Hawa ng'ombe wawili hawa shehe wangu.